Nikusaidie aje? Mimi naitwa Mutiso. Ehe, unaitwa Mutiso? Nimepigwa na bibi. Umepigwa na bibi? Mm. Pole sana bwana. Mwanaume kama wewe anapigwa na bibi? Unajua iko mashida ya nyumbani. Shida ya nyumbani? Hii bibi umeishi nayo for how long? Miaka 5. Miaka 5? Eh. Ah, pole sana, pole sana. Naelewa. Shida ilikuwa nini? Unajua hii baridi? Ehe. Imesindi wakati ya mvua. Ehe. Sasa nikamwambia lazima nichukue hiyo mzigo yangu. Ehe. Akanitandika mbaya sana. Na hii baridi? Ya mvua. Pole sana. Bibi hapo yeye iko aitwa nani? Anaitwa Mweni. Mweni? Mm. Mweni ananyorosa wewe? Ananyorosa mbaya. Hiyo ni mbaya lakini? Yeah. Wewe uko na ujinga sana. Umesikia mwanaume? Mwanaume lazima oe. Umesikia? Nimesikia. Uwezi panda kwa kitanda ati ni baridi na una insist bibi apatie wewe kitu. Wewe utaki kuoa. Umesikia? Nimesikia. Mwanaume lazima oe. Sasa wewe ni kumbavu sana. Kwanza, hebu toka hapa. Pole sana. Toka hapa. Pole sana. Nitakukanyaga.